Oa, sikia. Hawa tumeshafika ukumbini hapo. Yaani kama kawa. Wanetu wametupigia simu wametuambia wako huko, sisi tunawapelekea. Bosi ya mboka, zobe kama zobe, mwalo. Ah mwalo hayupo hapa, hapa mwalo tunamfuata hadi AD. Hapa kuna na dege ya power. Sasa wewe jichanganye ukae kae na hela yako tu mfukoni bila kusupport vijana wenzako. Vijana wana support wa vijana. Wewe fikiri uta support wazee. Oa, oa, ngoja tuingie mwanangu. Ndio tumefika, ndio tumeingia hivi wanetu. Oa, sisi tumeshafika. Tunawapelekea wahusika tu. Wageni rasmi. Ushigenge, ushigenge na kutafuta blaza, kutafuta. Na kutafuta blaza. Ah, kwanza mwenyewe yuko hapo online. Oa. Mabosi wako online. Na mnanijua sina kabovu. Kwanza nimepoa. Oa, nishapoa bado sherehe. Unaonaje? Nishapendeza na sherehe ba? Na sherehe bado. Kwa hiyo mnanijua mimi ninachofanya. Oa. Katasi wamea hola vino mwanangu. Pepo wamea hola. Na wiki nisikio na yaso na kwanza napendeza hata kolo laini sina sona. Kwa niamini, hapa nachofanya ni kuacha tu mwalimu. Tulieni nyenye vipi babu, kwanza mko hapo? Nimeagizwa kwenu nyinyi. Lakini sasa hivi msubirie. Eh. Wao nisikie mwaiki mwanangu. Njoo nisikie. Njoo nisikie. Shika hii hapa niandikie. Nani hiyo? Hapa kuna degea. Haja leo kusoma gari. Kuna mtu mzito zobe kama zobe. Baba tuna kama wesi mtu wale pe. Oa. Oh hapa sasa hivi tunaleta kwa degea power. Zobe kama zobe. Mgenzi mtu wake kwa hapa. Kwa hiyo mimi namfikishia ujumbe wake. Hata si hapa, hata sio mimi. Tunajua natulia tu hapa. Utoke. Utoke. Usikia. Hata umeingia mgenzi leo. Unasema chume leo. Unasema chume. Ingia mbele leo. Oh, degea power hii hapa. Degea power. Ni watu wenye hela. Huyu zobe kama zobe na degea power na mtu na mdogo wake. Na wote wanakuja kusupport vijana wenzake. Ngoji changanye. Kale lako mfukoni hapo. Hiyo hapo mwanangu bado ni ile nini? Na ile kumbere pale ndio hapo tunakupa kama hiyo. Kisa wala hivi. Hii hapa. Huyu hapana clip yetu ya genge ya mbuzi. Eh, wao jamaa yetu. Baba soma. Nani? Leo kusema. Kamera na nini hapa? Wa nipe sana mwanangu. Oa hii hapa ni azobe kama zobe. Na mkurugenzi kanaambia nimfuate Lesa Baresa ndo mtu wake. Kwa mimi namwachia tu hapa kiti cha mgeni rasmi. Oa mimi usinizoee. Mimi sina ile mambo ya kuku. Mgeni rasmi najua ni mbuzi. Ama mambo yenu ya kuku mtajua kwenu huko. Nishawaambia hivi hapa mwanangu. Wapo mimi nadhani hapo nimemalizana na zobe kama zobe na degea power. Njichanganya sasa nyie mle mali za boss. Mimi nitawashika mnajua wanangu. Haya sasa nyewe wote genge tena. Eh genge tena uko huko mwanangu. Tunafanyaje sasa hapo? Uko genge na uko kwa degea ninakuaje? Meza moja tu tuwakilishe. Asante nakubali. Nakubali wazee nakubali. Ah sio meza moja wanangu. Mimi najua. Mimi na akili basi. Na akili. Vicha vipi mtulie. Sawa, madini hapo wanajua wanachezea akili. Wanangu mimi nafikiri nimeshawafikishia hapo. Umezima mic. Mimi nishawafikishia wahusika. Kwa kikubwa hapa mimi natafuta sasa mtu boss ya mboka. Boss ya mboka na nataka nimtafute lakini hayupo hapo. Nikitoka hapa mimi namtafuta watu wa mwalo. Watu wa mwalo watanionyesha wenyewe. Yeah. Najua sina kadogo. Kwanza nimependeza. Tumeshamaliza. Kwanza kupendeza kambini ni mimi. Niletee mwingine. Zobe kama zobe. Leta mwingine. Son of silence. Tayari tumeshamaliza. Kwa sauti mtoto mzuri wewe.